Kulikuwa na msichana mdogo aitwaye Asha, mwenye umri wa miaka 16, aliyeishi katika kijiji kidogo pembezoni mwa mji. Alikuwa binti wa pekee wa mama yake, Bi Rehema, mjane aliyekutana na mwanaume mwingine baada ya miaka mingi ya upweke. Walipohamia katika nyumba mpya, mama yake aliamini kuwa hatimaye wameanza maisha mapya yenye amani. Lakini nyuma ya tabasamu la mwanaume huyo kulifichwa moyo wa shetani. Baba wa kambo wa Asha, anayejulikana kwa jina la Masoud, alikuwa na macho ya kinyama tangu siku ya kwanza alipoanza kuishi nao. Alikuwa mkimya kupita kiasi, akitembea kwa hatua nyepesi kana kwamba hataki mtu ajue yuko karibu. Na kila alipomtazama Asha, macho yake yalijaa tamaa isiyoelezeka. Siku zilivyoendelea, Asha alianza kuhisi kuwa nyumba hiyo si salama kama mama yake alivyodhani. Alikuwa akiona kivuli cha Masoud kila alipokuwa bafuni, jikoni au hata chumbani kwake usiku wa manane. Aliogopa kusema, kwani kila alipomwambia mama yake jambo, mama alimkemea kwa kusema, Masoud si mtu mbaya kama unavyodhani. Ni baba yako sasa, mpende. Lakini Asha alijua ndani ya nafsi yake kwamba Masoud hakuwa baba bali mnyama. Alianza kumfuata usiku, kumgusa kwa visingizio vya kutaka kumwambia jambo, hadi ilipofika siku ya jioni ya mvua kubwa ambapo alifanya kitu cha kikatili zaidi. Alimbaka. Asha alivunjika moyo, roho yake ilikufa kabla ya mwili wake. Alijaribu kusema kwa mama yake, lakini alinyamazishwa kwa kofi kali na maneno ya kukatisha tamaa. Rehema hakuamini. Alimshutumu Asha kuwa anasingizia, kwamba anamchukia Masoud kwa sababu si baba yake wa damu. Siku chache baadaye, Masoud aliona kuwa siri yake iko hatarini. Alipoingia nyumbani usiku mmoja na kumkuta Asha akiandika kitu kwenye daftari lake, aliingiwa na hofu. Bila huruma alimkamata Asha, akamvuta hadi ghorofa ya chini, na kwa kutumia shoka dogo la kuni, alimuua kikatili. Kisha akachimba sakafu ya mbao, akaweka mwili wake huko, akafunika kana kwamba hakuna kilichotokea. Alimdanganya Rehema kwamba Asha alikimbia nyumbani kwa hasira, na alidai kuwa alishindwa kumvumilia mtoto wa mke wake ambaye alikuwa na tabia mbaya. Rehema alilia sana, lakini aliamini hadithi ya Masoud. Miaka ilipita, lakini damu haikai kimya. Roho ya msichana asiye na hatia haiwezi kutulia chini ya sakafu yenye uovu. Nyumba hiyo ikawa ya baridi isiyo ya kawaida, hata jua likiwaka, ndani kulihisi kama kuna kivuli kizito. Kulikuwa na sauti za kulia usiku, vitu vilihama vyenyewe, milango iligonga bila mtu. Rehema alianza kuchanganyikiwa na baada ya muda mfupi, alikufa kwa mshtuko wa moyo. Masoud aliuza nyumba hiyo na kuhamia mji mwingine. Nyumba ikawa wazi kwa miaka kadhaa, hadi familia mpya ilipojitokeza. Familia ya kina Bwana Juma, mkewe Zainabu na watoto wao wawili. Waliamini kuwa wamepata nyumba nzuri kwa bei nafuu sana. Lakini hawakujua kuwa walinunua nyumba iliyolaaniwa, nyumba iliyotaka kisasi. Siku yao ya kwanza ndani ya nyumba hiyo ilikuwa tulivu, lakini usiku ulipoingia, mtoto wao mdogo alilia sana. Alisema alimuona msichana aliyekuwa anamlilia sakafuni, akisema, nisaidie, nisaidie. Walidhani ni ndoto. Lakini kila usiku uliofuata, sauti hiyo ilirudiwa tena. Mara nyingine walihisi miguu inapita sebuleni, vitu vinaanguka jikoni, na sauti ya kilio kizito kama cha msichana mchanga ikisikika kutoka ghorofani. Kila mtu aliyekanyaga sakafu hiyo kwa miguu mitupu alihisi kama anapigwa na baridi ya kaburi. Bibi Zainabu alianza kuumwa ghafla, na mtoto wa pili alianza kuongea peke yake, akidai ana rafiki anayeitwa Asha. Hapo ndipo familia ikagundua kuna kitu kilichozikwa ndani ya nyumba hiyo, na hakikuwa tu mwili bali ni roho iliyojaa kisasi. Na hapo ndipo visanga vya kutisha vilipoanza. Siku ziliendelea kusonga kwa familia ya kina Juma, lakini furaha yao ilizidi kufifia kama taa inayozimwa kwa upepo wa kifo.
Mke wa Juma, Zainabu, alianza kuwa mtu mwingine kabisa. Alianza kuamka usiku na kutembea nyumba nzima kana kwamba anaongozwa na sauti isiyoonekana. Alitembea hadi kwenye kona ya sakafu ya mbao, sehemu ambayo Masoud alizika mwili wa Asha, na kusimama hapo kwa muda mrefu akitokwa na machozi. Asubuhi yake alipoulizwa alichokuwa anakifanya, hakuwa na kumbukumbu yoyote. Watoto wao nao walizidi kuonesha dalili za kutisha. Mtoto wao wa kwanza, Hamza, alianza kuchora picha za msichana mmoja mwenye nywele ndefu zilizochafuka, macho mekundu na damu usoni. Kila picha aliyoichora ilikuwa na maneno yaliyoandikwa kwa maandishi ya kushangaza: niko hapa, simama juu ya ukweli, alininyamazisha kwa shoka. Bwana Juma hakutaka kuamini. Alisema haya ni mambo ya kisaikolojia, kwamba walihitaji kupumzika. Aliita Sheikh kusoma dua ndani ya nyumba. Lakini hata kabla ya dua kumalizika, taa zote zilikatika, hewa ikawa nzito, na sakafu ilianza kutetemeka kwa kishindo kizito. Sheikh alipata ganzi ya ghafla na kuanguka sakafuni. Alipoamka, alisema kwa hofu, hii nyumba imebeba damu ya msichana asiye na haki. Kuna dhambi kubwa iliyozikwa hapa chini, na haitatulizwa kwa maneno ya kawaida. Kwa mara ya kwanza, Juma alihisi hofu ya kweli. Alianza kuchunguza historia ya nyumba hiyo. Alikwenda kwa ofisi ya serikali kutafuta rekodi za wamiliki wa zamani. Hapo alipogundua kuwa nyumba hiyo ilikuwa ya Masoud na mkewe Rehema, ambao walikufa wote katika mazingira ya kutatanisha. Zaidi ya hapo, aligundua kwamba walikuwa na binti mmoja, ambaye aliripotiwa kuwa alikimbia nyumbani kwa hasira. Lakini hakuna mtu aliyewahi kumwona tena. Kama mtu aliyegundua kisima cha sumu, Juma alirudi nyumbani akiwa amechanganyikiwa. Usiku huo, mzimu wa Asha ulijitokeza wazi kwa mara ya kwanza. Si kwa macho, bali kwa hisia nzito, baridi ya kufa mtu, na sauti ya kilio kilichopenya hadi kwenye mifupa ya mtu. Aliwawa. Aliwawa na akawekwa hapa, sauti hiyo ilisema kutoka ukutani. Wote walihisi. Milango iligonga yenyewe, vioo vikapasuka, na Hamza alipotea ndani ya nyumba kwa zaidi ya saa moja bila kujulikana alipo. Walimkuta kwenye sehemu ya chini ya nyumba, akiwa ameketi juu ya sehemu ya mbao iliyofunikwa vibaya. Alisema, dada Asha ananiambia anasikia maumivu. Alikuwa hapa, bado yupo hapa. Kwa hofu na uchungu, Juma aliamua kuchimba pale sakafuni usiku huu. Alipoondoa mbao, aligundua mfupa wa binadamu. Kulikuwa na mabaki ya nguo ya kike na kidole chenye hereni. Zainabu alilia kwa sauti kali hadi kuzimia. Hapo ndipo mzimu wa Asha ulianza kuzungumza kupitia mtoto wao mdogo. Kwa sauti ya kipekee isiyo ya kawaida, mtoto huyo alisema, niliwaomba mniokoe, mkaniangalia tu. Nilitamani dunia ijue kuwa niliteswa, nikabakwa, nikauawa. Sasa naomba mnipumzishe kwa haki, sivyo sitakoma. Juma alilia kwa uchungu, akiahidi kwamba atafichua ukweli. Aliwaita polisi na kuripoti tukio hilo. Uchunguzi ulianzishwa upya, na vyombo vya habari vilianza kuandika kuhusu msichana aliyekuwa ametoweka miaka mingi iliyopita, sasa akiibuka tena kama mifupa iliyofichwa ndani ya nyumba. Lakini hata baada ya kutoa taarifa, mzimu wa Asha haukutulia. Siku ya usiku wake wa mazishi ya heshima, mvua kubwa ilianza kunyesha bila mpangilio, na radi kali zikapiga mfululizo. Msiba ulivunjika kwa hofu, watu wakikimbia, huku jeneza likionekana kugongwa kutoka ndani. Asha hakuwa bado ameridhika. Kisasi chake hakikuwa kumalizika tu kwa kuzikwa upya. Alitaka dunia nzima ijue alichopitia. Na alitaka yule aliyemtesa apate adhabu aliyoistahili, hata kama alishakufa. Baada ya mwili wa Asha kupatikana na kuzikwa rasmi, kila mtu alidhani kuwa hatimaye mzimu wake utatulia. Lakini walikosea. Mazishi yake yaliyoambatana na mvua nzito, upepo wa ajabu, na radi zilizopiga mara kwa mara,
yalikuwa kama mlango wa kuachilia hasira yake kwa nguvu zaidi. Siku chache baada ya maziko, familia ya Juma ilianza kuhisi hali ya uzito ndani ya nyumba. Wakati mwingine, wakiwa wamekaa sebuleni, walihisi macho yanayowatazama kutoka kwenye kuta. Majira ya usiku yalizidi kuwa magumu, milango iligonga yenyewe, viti vilihama, na picha za familia zilianza kuanguka ukutani, huku nyingine zikipasuka bila kuguswa. Juma, ambaye sasa alikuwa mtu wa imani zaidi, aliamua kusali kila usiku. Lakini kila alipoanza sala, taa zilikuwa zikizimika, na sauti ya msichana mdogo ilisikika kwa mbali ikilia kwa uchungu, "Mliniacha, mliona na mkanyamaza." Ilionekana kuwa Asha hakuridhika tu na kuzikwa. Alitaka dunia ijue jinsi alivyoishi kwa hofu, alivyoomba msaada bila kusaidiwa, na jinsi watu walivyopuuza sauti yake. Na sasa, roho yake ilikuwa imejaa kilio cha kisasi kilichotoka kuzimu. Watoto wa Juma walizidi kuwa wa ajabu. Hamza alianza kuongea lugha isiyojulikana usiku wa manane, huku akitaja majina ya watu ambao hawakuwahi kusikika hapo nyumbani. Mtoto mdogo, Mariam, alianza kuandika kwa mdomo wake kwenye kioo kilichokuwa chumbani. Masoud hakuwa mtu. Alikuwa shetani kwa sura ya mwanadamu. Nililia usiku mzima, nilipiga kelele, hakuna aliyenisaidia. "Mliniacha nikifa." Hapo ndipo Juma aliamua kufanya utafiti zaidi kuhusu maisha ya Masoud. Alijua kuwa lazima kuna kitu kilichofichwa. Alifuatilia mafaili ya zamani hospitalini, akachukua picha za familia ya Masoud, na akaenda hadi kijijini walikotoka Rehema na Asha. Hapo alikutana na mzee mmoja aliyewahi kuwa jirani wa familia hiyo. Kwa sauti ya huzuni, mzee huyo alisema, "Masoud hakuwa mtu mwema. Tulimwonya Rehema mara nyingi, lakini alikataa kusikia. Tulijua alikuwa akimtendea Asha mambo mabaya. Alikuwa bubu mbele ya watu, lakini nyumbani alikuwa jitu la giza. Alimuua Asha, kisha akazuga alikimbia. Ndiyo maana nyumba ile tuliita nyumba ya kilio." Habari hiyo ilimgusa Juma sana. Alirudi nyumbani akiwa na huzuni kubwa, lakini pia hofu. Siku hiyo usiku, alipolala, alikumbwa na ndoto ya kutisha. Alijikuta ndani ya nyumba hiyo, lakini ndani kulikuwa kiza totoro. Alisikia sauti ya msichana ikilia kwa mbali, ikimwita kwa jina. "Juma, Juma, naomba unisaidie. Nionyeshe kwa dunia nzima. Usinifishe tena. Nitakutulia nikijulikana." Alipoamka, aliona mikono ya mtoto wake Mariam ikiwa imejaa damu ya ajabu, lakini hakukuwa na jeraha lolote. Kwenye kuta za chumba, kulikuwa na maneno yaliyoandikwa kwa damu. "Mimi ni Asha. Simameni kwa ajili yangu." Siku iliyofuata, Juma aliamua kufanya kitu ambacho hakuwahi kufikiria. Alichukua ushahidi wote, picha za mifupa, maandishi ya watoto wake, na ushuhuda wa jirani wa zamani wa Asha, kisha akaenda redioni. Alisimulia kila kitu moja kwa moja hewani. Alisema, "Kwa miaka mingi tulikuwa kimya. Tuliona mabaya tukapuuza. Lakini sasa ni wakati wa kusema. Msichana aitwaye Asha aliuawa kikatili na kufichwa kama mnyama. Dunia lazima ijue. Hii nyumba si nyumba ya kawaida. Ni nyumba ya visasi, na visasi hivi havitatulia hadi haki itakaposhinda." Baada ya redio hiyo, waandishi wa habari walifurika. Maeneo ya kijiji yalianza kujua ukweli. Wachunguzi wa historia na waandishi wa riwaya walimiminika pale, wakihitaji kusikia zaidi. Mzimu wa Asha haukufanya madhara tena, lakini bado sauti yake ilikuwa ikisikika kila usiku wa saa 8. Alikuwa anasema tu maneno matatu: "Asanteni kwa kusikia."